and in the health sector. Tukisalia katika taarifa kuhusiana na masuala ya afya ni kwamba takriban wahudumu wa afya 254 kwenye kaunti ya Embu walioajiriwa kwa kandarasi chini ya mpango wa huduma bora za afya kwa wote miaka 4 iliyopita sasa wanataka kujua hatima yao kutoka kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa. Wahudumu hao kwanza waliajiriwa na serikali ya kitaifa kwa kandarasi ya mwaka mmoja wakati wa janga la COVID-19 kabla ya serikali ya kaunti kurefusha mkataba wao kwa miaka mingine mitatu ambayo sasa inakamilika. Akizungumza katika hospitali ya rufaa ya Embu, mwenyekiti wa chama cha kitaifa cha uguzi Joseph Ngwasi amezitaka serikali hizo mbili kuweka wazi kuhusu hatma ya wahudumu hao. Wamekuwa wakilipa hawa wahudumu wa afya. Tungependa kujua gatusi la Embu ile mipango gani kuhusu hawa wafanyikazi, kwa sababu ni wengi, wako 250, na ni kwamba hawa wakaweza kuacha kufanya kazi, tutafunga zahanati nyingi sana, tutafunga hospitali nyingi katika katusi letu la Embu. After serving for 3 good years under the national government, then the county government still gave us the 3 years contract, which is contrary to the PSC. Sasa tunauliza swali moja kwa county ya Embu, kwa nini walitupatia the 3 years contract na ambapo tumeambiwa ni 1 year contract, na contract yetu ikiisha wanatupangia aje? Hilo ndio swali kuu. Kwa taarifa hiyo ya wahudumu wa afya kwenye